Karibu kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya ambacho kinaongozwa na Dr. Tobias. Kupitia channel hii ya Dr. Tobias, ni kuombe tu kwamba kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike na unaweza kuweka maoni yako. Ana maoni yako ni muhimu sana. Karibu uweze kuenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia swala zima la faida ambazo zinazopatikana kwenye ndizi, au ni wakati gani ambao unaweza kutakiwa wewe kuweza kula ndizi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ndizi ni tunda ambalo linapendwa na watu wengi sana, hasa kwenye jamii ya Tanzania. Kinawezekana kwamba wengi wakawa hawaelewi nini faida yake na nini, au ni wakati gani ambao wanaweza kujipatia tunda hili, imaye waweze kufaidika kupitia tunda hilo la ndizi. Sasa leo nitaweza kusaidia wewe mwanaume, hasa ambaye unayehitaji kushughulika vizuri, hasa kwenye swala zima la kutimiza majukumu yako ya kitandani, kwa maana kwamba ni masuala ya wanaume. Sasa nataka niweze kuzungumzia faida chache ambazo utakazoweza kuzipata endapo utakapokula ndizi. Karibu na uweze kwenda sambamba na mimi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba niseme wazi kwamba ndizi ni chanzo kikubwa cha nguvu mwilini. Wote hilo tunalifahamu. Hii ni kwa sababu ndizi mbivu zina kiwango kizuri cha glucose ambayo huingia kwenye damu moja kwa moja na kuleta msisimko na kuongeza utendaji kazi wa mwilini. Nadhani umewahi kusikia kwamba wachezaji wanapokuwa half time mara nyingi huwa wanapewa glucose kwa ajili ya kuongeza nguvu na mambo mengine kama hayo, hasa wakati wa mapumziko. Lakini sasa ndizi inaweza kuwa ni zaidi ya glucose, lakini pia ni salama, tena sio glucose pekee, lakini pia ina faida nyingi ambazo tunasema kwamba ina faida kibao. Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba ndizi ina madini kiasi kikubwa ya potassium. Unapokula ndizi, maana ni kwamba umeongeza madini ya potassium ndani ya mwili wako. Ni kwa sababu siku ukiwa na kisukari, hasa BP, mara nyingi uwezo wako wa kuperform ni swala zima la ubaba kitandani naweza likawa ni bovu. Lakini unapokuwa umetafuna ndizi zako mbili tatu, zinaweza kusaidia kurekebisha kiwango cha sukari. Kama kila ndizi mbili kwa siku, nadhani sukari hiyo itakuwa inakutosha. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba ndizi husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ndizi inasaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mara nyingi unajua kwamba kitambi husababishwa na nini? Kitambi mara nyingi husababishwa na mafuta ambayo yapo mwilini ambayo yameshindwa kuchanjwa vizuri na mfumo wa mmeng'enyo. Sasa ni kwambie jambo moja kwamba ndizi inaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwenye mfumo wa chakula kufanya kazi yake vizuri na kwa haraka. Sasa unapokula ndizi inaenda kuongeza nguvu kwenye mfumo huu, na mafuta ambayo yanashindwa kutumika mwilini yanatumika kwa kiasi kwenye mfumo. Hivyo itaweza kusaidia kwenye mambo ya kitandani, maana mrundikano mafuta husababisha pressure inayozuia kufanya vizuri kitandani. Mpenzi mtazamaji wangu, niseme wazi kwamba hizo ni faida kuu na ambazo unazoweza kuzipata hasa pale unapokula ndizi. Lakini haimaanishi kuwa ukila ndizi mchana usiku wake mambo yanaweza kubadilika. Niseme wazi kwamba ni swala muda na mazoea pia. Usisahau kufanya mazoezi na kula vyakula vyenye wingi wa protein na vitamin. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru kwa sababu umenisikiliza, lakini naamini kwamba umesubscribe na maoni yako ni muhimu sana. Nambari yangu ya simu mkononi 0621 149419. Asante.